mlima mkubwa zaidi wa volkano duniani, Mauna Loa wa Hawaii, unalipuka kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 40. Mtiririko wa lava unafanyika ndani ya eneo la kilele na hautishii jamii zinazoishi kwenye mteremko, maafisa walisema. Lakini taarifa kutoka kwa huduma ya jiolojia ya Marekani ilionya kwamba hali inaweza kubadilika haraka. Ushauri wa maporomoko ya majivu unatumika kwa kisiwa kikubwa cha Hawaii na maji yanayozunguka, na wakazi wameshauriwa kuwa makini. Kiwango cha tahadhari ya volkano kimeimarishwa kutoka ushauri hadi onyo. Mauna Loa ililipuka mara ya mwisho mnamo Machi na Aprili mwaka 1984 na kusababisha mtiririko wa lava ndani ya maili 5 kutoka mji huo. Mlipuko wa hivi punde ulianza Jumapili usiku katika eneo la kilele cha volkano.